muzi wa katikati Lamine Lamine kutoka Sudan ya Murungoma kwanza wakawa ndo wana sakasaka hapa akikimbia taratibu Bardazar wakaingia Waganda kushambulia hapa kusaka saka goli la kwanza bila mafanikio akawajibu katika mazingira mazuri huyo ni Sonko kapaisha ngoma ile taratibu kabisa kapaa pa juu kijana Travis Mtiaba lakini hakujazwa kitu ndani mwisho siku tuweze kumpatia maua yake mlinda mlango Ivan Rahmaniko kupanda timu ya taifa ya Rwanda muangalie alivyopanda juu vizuri kabisa mchezaji huyu Pascal Iradu mchezaji huku mradi mwite Richard Okero lakini mwisho siku mlinda mlango kakaa imara tazama tukio jingine hili ambalo aliweza kuingiza mguu wake mchezaji goalkeeper huyo mwite Abdu Magada lakini kwa tafsiri mwamuzi katika uwanja ni kwamba hakuwa ameguswa mahali popote mchezaji huyu Elisa Tingimana hapo alidai mkwaju penalti timu ya taifa ya Rwanda lakini mwamuzi Al-Amin Al-Hadi Muhammad kutoka Sudan akasema hafifu sana rahisi sana kuweza kupeana bado wakawa na kiu wakawa na uchu wa kusaka saka goli hapa Waganda na ikaletwa kubwa kule Kairamba ile chuma ya juu mtamba panya ngome kakwenda nje lakini amecheza kujituma zaidi Yvonne mlinda mlango nambari moja wa timu ya Rwanda angalia liletwa safi kabisa dude kazi nzuri ambayo alikuwa ameifanya mchezaji mwite Abbas Cheyune alikuwa amemuona kabisa mlinda mlango Ivan Rahmaniko lakini mwisho siku ngoma mapumziko ikawa ni bila bila hapa Uganda walivyoingia kipindi cha pili makori wakaanzia pale pale walipoachia licha kwamba kwa mashuti ya mbali tazama hapa ngoma ilivyokuwa tazama shuti lake Abbas Cheyune akapangua mlinda mlango mwite Ivan Rahmaniko lakini mwisho siku ngoma ikawekwa kimiani na Abubakar Mayanja ni goli ambalo wengi waligadisi ni goli ambalo tazungumziwa kwa sana ni goli ambalo Wanyarwanda walikuwa na kwa mchezaji Abubakar Mayanja alikuwa kautea lakini mwisho siku Al-Amin Al-Hadi Muhammad hakukiona kibendera cha mwamuzi wa pili mwite Renove Bizumure kutoka Burundi kikipanda juu na moja kwa moja bola Uganda likasimama angalia ilianza shughuli ya kusakasaka Kimo Mutebi akaweka Dennis Kisirika akaweka naye pia ikakwenda kwake Abasi Cheyune Cheyune pia akawa amesaidia kabisa akipangua ngoma ile Yivane na mwisho wa siku Abubakar Mayanja dakika 56 akajazwa kitu ndani Uganda ikawa inaongoza 1-0 dhidi ya Rwanda Abubakar Mayanja akajaribu kuingia tena wanaorana vizuri Abbas Cheyune tazama shuti jingine hili akapiga mchezaji Abubakar Mayanja hii hapa ingesimama tungesema kwa mahali na mjadala lakini kwa mara nyingine tena mlinda mlango huyu Ivan Rahmaniko ambaye anapiga mchezo wake wa nne leo hii moja kwa moja akianzisha mchezo wa tatu lakini anafanya kazi nzuri sana anaipangua ngoma ile na bingi na kwenda nje na mwisho wa siku Lamine Lamine kutoka Sudan akaitamatisha ngarambe hii ikawa kwamba Uganda 1-0